pia tumekutana na mwimbaji wa nyimbo za injili, si mwingine ni ndugu yetu mwinjilisti Margaret Chiringo Sembuche. Hebu tupe akapela kidogo kabla tujaendelea. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena. Kinywa cha Bwana kinanena haya, jamani ye. Haleluya. Hebu tuambie, unaongeleaje wale waimbaji ambao nyimbo zao zimejaa mafumbo hasa ya kuwasema wengine? Mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo kujua nyimbo ya mtu ina mafumbo au haina mafumbo, kwa kweli siwezi kujua, kwa sababu siwezi kujua huyu mtu alitunga wimbo kwa wakati gani na kwa nini Roho Mtakatifu alimuongoza hivyo. Uwaga, ninaamini chochote kile ambacho tunakiona duniani kina mkono wa Mungu. Kwa kama Mungu aliruhusu mwimbaji aimbe namna hiyo, mimi ni nani niseme aliimba mafumbo? Ni ngumu sana kumsemea mtu mwingine. Ni vizuri akafuatwa yeye, akaulizwa kwa nini unaimba hivi na hivi. Nafikiri atakuwa na jibu zuri sana kuliko mimi nikamjibia yule mtu. Unaongeleaje wale watu ambao wanalala wanaamka kesho yake washakuwa waimbaji? Yaani weni wanakurupuka tu katika kufanya huduma hii ya uimbaji? Yaani shida ndo kama nilivyotoa jibu swali la kwanza. Hivi mimi nitamjuaje kama mtu kakurupuka? Lakini si tunaona. Sijajua wewe unajuaje. Mimi ninachojua, namuona mtu anaimba yuko madhabahuni. Sasa nitajuaje labda ana mwaka, ana mwezi, ana miaka, alikuwa anaimba wimbo? Siwezi kujua kama huyu mtu kalala na kukulupuka. Isipokuwa mimi mwimbaji ninayempenda ni yule ambaye anaimba wimbo analitaja jina la Yesu. Kwa sababu Yesu Kristo peke yake yeye ndio mwenye injili. Yaani yeye ndio mwenye injili. Kwa hiyo siwezi kujua kama huyu alikulupuka, huyu akukulupuka. Ninachojua huyu ni mwimbaji analitaja jina la Yesu. Hata kama haipo sawa sawa, ninajua Mungu ataendelea kumfinyanga, ipo siku atakaa sawa sawa, lakini siwezi kujua kama alikurupuka au akukurupuka. Mungu peke yake ndo anayejua maisha ya mtu. Mimi ni ngumu sana kujua kama mwinjilisti. Okay, hebu tuambie nini siri ya Margaret Sembuche kupendwa hasa na waimbaji wengi na kupewa jukumu la kusimamia na kuendesha matamasha yao? Maono na mafunuo. Abe. Mafunuo, yani mimi uwaga ninaenda na wingu. Uwaga sifanyi shughuli za watu kimazoea zoea. Yani watu wengi wanafanya, wanakopi na kupesi. Anajua nilipoenda kwenye tamasha lile nilifanya hivi, nilifanya hivi. Sasa mimi nikienda kwenye tamasha naangalia wingu kwanza la siku hiyo likoje. Kwa nikisha soma wingu likoje, ninajua hii shughuli niendeshe vipi. Siendaki kimazoea. Nafikiri ndio hicho kinawaongozaga watu wengi kunitafuta mimi kuendesha shughuli zao. Lakini sio kwamba ni mimi ninaweza sana kuliko wengine, hapana. Isipokuwa ni neema ya Kristo, lakini pia Kristo ndani yangu ndo anayefanya, sio Margaret. Margaret si lolote, si chochote. Sisi nikachukua hata chembe ya utukufu wa Mungu. Ainuliwe Mungu peke yake, yeye atupae kushinda na zaidi ya kushinda. Okay, kwa maono yako nadhani muziki wa nyimbo za injili Tanzania unapanda au unashuka? Mziki wa nyimbo za injili Tanzania unapanda au unashuka? Ni swali zuri lakini ni gumu kidogo. Ila mimi naona unapanda. Naona unapanda kwa sababu waimbaji wanaongezeka siku hadi siku. Wale waliokuwa vibaka, waliokuwa wapiga debe, wanaacha ukibaka wao, wanakuja kumwimbia Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi kama mimi ninaona uimbaji unaongezeka na unapanda. Okay, lakini sasa hivi tumeona Margaret Sembuche umebezi hasa kwenye UMC kuliko uimbaji. Hili mtumishi unalizungumziaje? Labda nikujibu vizuri, haujanifuatilia vizuri. Mimi UMC nafanya kama huduma ya ziada. Lakini ukweli mimi sijabezi kwenye UMC, hapana. Mimi ni mwinjilisti. Mimi ninaandaa mikutano ya injili, semina na makongamano. Lakini pia mimi ni mwimbaji kuliko unavyofikiria. Ila sasa kwa sababu watu wanajua vile ambavyo Mungu amewekeza kwangu, wakiniomba nije nifanye huduma zao za UMC siwezi kukataa. Lakini ukweli sijabezi kwenye huduma ya UMC, hapana. Kwanza na ninaamini baada ya muda nitaacha kabisa kabisa kabisa, kwa sababu majukumu ninayoendelea huko mbele yatakuwa mengi kuliko hivi sasa. Nategemea kuanza kuandaa mikutano. Mimi ni mwanzilishi wa huduma ya rehema na neema kwa mataifa yote. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa pili tarehe 13 nitakuwa Tanga, baada ya kutoka Tanga nitakuwa Dodoma, lakini pia nitakuwa Mwanza. Kwa hiyo baada ya muda, nafikiri ni mwezi huu tu, inawezekana kazi za UMC zikapungua sana nikabezi kwenye uinjilisti. Lakini pia nawaambiaga watu siku zote, Mungu ni Mungu mtaka faida.
Mungu atoagi vitu bure na hajawahi. Mungu akiwekeza kwako vingi, lazima utadaiwa vingi. Kwa sipendi kufanya kazi ya Mungu kwa uregevu, ili siku ya mwisho nikadaiwa. Na ndio maana nilivyosema nimebezi sana kwenye MC sio kweli, ila inavyoonekana wewe hujanifuatilia. Nakufuatilia na kufuatilia sana sana. Shida ni kwamba unanifuatilia kwenye MC tu. Inawezekana unataka nani, mimi siwezi kujua. Lakini ungenifuatilia vizuri ungejua Margaret Sembuchi anafanya nini. Mimi kwenye MC nafanya kama kitu cha ziada kabisa. Alafu pia uimbaji. Uimbaji mimi ni kama fimbo ya Musa. Uimbaji ni kitu kilichonitoa. Uimbaji ni kitu kilichonitambulisha. Kwa hiyo siwezi kuacha uimbaji hata kama Mungu akainua huduma yangu ya rehema na neema ikafika wapi. Nitaendelea kubaki kuwa mage. Nitaendelea kunyenyekea, nitaendelea kushuka, nitaendelea kumheshimu Mungu. Kwa sababu ninajua ni neema ya Mungu tu ndo mimi ninakuwa hivi nilivyo. Hebu tuambie 2020 umejipanga vipi? 2020 nimeandaa ibada moja kubwa sana. Sijajua kama nitafanyia Anglikana na Magomeni au nitafanyia Anglikana na sala. Ni ibada ambayo tutaita ibada ya ushindi, lakini inasema kwamba acha wakujue wewe ni nani. Ni ibada ambayo ninaiandaa kubwa sana. Tayari nimeanza kuongea na wadau wangu. Mimi sifanyagi ibada za kubahatisha. Waga ninamwambia Mungu, ukinizalilisha mimi Margaret, umejizalilisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni ibada ambayo kama haitatikisa Tanzania nzima, basi jiji la Dar es Salaam litanyamaza kimya. Watu watajua nini kinachoendelea, nini Margaret kaandaa. Kwa hiyo tutaandaa ibada kubwa sana, lakini pia nimeanza kuongea na watu wa Dodoma. Nitafanya tamasha kubwa sana au kongamano la maombi ambalo tutakwenda kuombea nchi. Mwaka huu ni uchaguzi. Kwa mimi kama mwinjilisti natakiwa nisimame kwenye zamu yangu. Mimi waga sipendi wale watu utajua eti yeye mwenyewe ni Mkristo hafu analaumu. Sijui serikali inaenda hivi. Ukiona mtu analaumu serikali hajasimama kwenye zamu ya kwake. Ndio maana analaumu. Kwa hiyo nitaandaa pia Dodoma tamasha kubwa sana, ikiwezekana mwezi wa 4 au 5, bado naongea na wadau wa kule. Itakuwa tamasha kubwa ambalo litaita tamasha la kuombea nchi au tamasha la amani. Kitu gani ambacho watu hawakijui toka Margaret Sembuchi? Nafikiri ni vingi. Yaani watu wanamjua Mage kidogo sana. Yaani kidogo, yaani hata ule ukucha haujafika. Ukitaka kujua Margaret Sembuchi ni nani, labda nikusaidie kitu kidogo tu. Okay, Mungu ananijua zaidi. Lakini pia na kanisa langu ninalosali, kanisa la Anglikana sala sala, ndo wananifahamu vizuri. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye hasali pale, Margaret namjua, huyo muongo. Na watoto wangu mimi na wazazi wangu ndo wanaonijua vizuri. Lakini mtu mwingine hajanifahamu hata ukucha. Kwa sababu vile vitu wanavyoviona wanaona vya nje, lakini hawajaona vya ndani. Nimeongea paka jasho linatoka. Bado una kingine cha kutaka tuongee? Naitwa Isabella Michael na hii ni Madola TV.